Salamu alaikum kwa mahali popote ulipo, karibu tena katika Nanda TV. Na leo nimeona nimtembelee Babyface, nipige naye story juu kwa muda mwingi sana amenipotea. Nimempata hapo akiwa na bizi nyingine ya kuuza ice cream. Wacha tusikie kutoka kwake kama hii bizi mbona ameipenda na kwa nini ameamua kuifanya. Mainiga, uko aje? Niko poa. Nimepotea sana. Fresh barida. Na kuona siku hizi uko na bizi nyingine hapo. Hii ni ice. Na imebidi nianze tena. Hebu nichapie mbona ukaanzisha hii biashara. Okay. Mimi naweza sema hivi. Naangalia kikundi cha wanafunzi karibu watu 200 wanaenda class, ati wote wanatafuta degree moja, na at the end of the day unapata wanataka mshahara, pesa, si ndio? Mimi kusema kweli ndani ya hii shule hii ice, baada ya miaka 4 niko sure hii ice inaweza nifanya nirudi nyumbani na kama mita 2. Usiniambie mwanangu, kwani biashara inalipa aje? Ice inalipa kuliko hata kuwa mwalimu, kwa sababu mwalimu ukienda BOM unalipwa 15,000. Ukiandikwa na serikali unalipwa 35,000. Lakini ice cream per day unaweza ingiza kitu kama 2,000 per day. At the end unapata unaingiza total. Kwa hivyo mimi naweza sema kitu moja. Na bado naambia makomre ya kwamba your parent doesn't need a degree. Your parent needs money. And whoever tells you that your parents need degree, nataka niambie za makomre. Kwa ule ambaye anadhani mzazi wake anataka degree, apate first class honor. Alafu aende nyumbani bila pesa, tuone kama ataheshimika. Kwa sababu mimi kuna mabro wangu wenye wamepata ma second class hapa, wale nyumbani mamangu anawatuma kama watoto wadogo, sijui fungua hiyo ng'ombe, sijui ingiza hizi vitu. Lakini mimi tu nikiingia tu nyumbani na kapikipiki, bora ninunua hapo nyama kidogo kidogo, heshima tele. Kumaanisha mzazi hataki degree, mzazi anataka pesa. Na mainika nikuulize, kwa siku unauza kama ice cream ngapi hizi kwa siku? Okay. Juu umeniambia una make 2000 a day. Yeah. That means unauza kama 200. Hiyo ama hiyo 2000 net profit ama ni plus capital. Okay, unajua uzuri wa ice ni pesa yenyewe unaingiza per day. Kila ice ina shilingi 4. Kwa hivyo kama unaweza uza tu ice 400, uko sawa bro, na watu wako hapa 10,000. Watu wako 10,000. So riziki ni ya Mungu. Kuna wakati unaweza uza ice 600, kuna wakati unaweza uza ice 400, 1400, unaelewa? Kuna wakati hata unaweza uza ice 150. So usiwe na pressure, lakini chenye mzazi anataka si degree, mzazi anataka pesa. Mzazi ana haja na degree, mzazi ako na haja na pesa. Na una afford kuenda classes kweli? Bado ukiuza ona. Kama una pesa, pesa ni kila kitu. Unanielewa lakini. Kuna watu wako serious hapa ndani. Utapata tu mtu anajitolea kukufanyia assignment. Kuna mtu amejitolea tu maandika, mtu atakwambianga tu kama classes, lecturer anapatiana card. Unaona, unaelewa lakini tumia pesa vizuri. Kwa hivyo utapata mimi nakula na hao wanafunzi. At the end of the day kuna mwanafunzi namwambia wewe nitakupatia tu shilingi tu 500. Kazi yako ni kuniambia kama kuna classes. Kuna mtoto mwingine ndamwazai tu kazi ya kunifanyia practical. Lakini mitihani mimi naenda huko mimi mwenyewe. Naona manika, umeleka naona basi hapa muda. Nice, mimi naona. Manika. Sifuate interview. Manika naona maritech nimekuwa na masaa. Umeamua wewe graduate mwaka gani? Okay, unajua retech. Watu wanasemanga retech zimeniandama sana, si ndio? Na bila watu kama sisi kwa hii shule, hakuna example. Ni lazima upate retake ndo watu wengine watake caution. Unanielewa lakini. Saizi kwanza vile wamenipatia aka katenda tena. Naomba lecturer waniongeze retake zingine 3. Ndo miaka zangu za kukaa hapa tena ziongezeke. Ufanye biashara. Nimekuambia Nanda, mzazi hataki degree. Mzazi anataka pesa. Unaelewa lakini. Mzazi hataki degree. Mzazi ako na pesa. Kitu mbaya ni mimi nitoke hapa kama mimi ni ombaomba, mzazi wangu ataniona useless. Lakini at the end of the day kama ndatoka hapa kama nina pesa na nikose hiyo degree, kwani Sakaja alitoka nayo? Ni swali tu, Sakaja ako nayo? Hapana. Sawa. Ako na jivanji. Sawa. Na watu wakumbuke kusubscribe kwa Nanda TV, na kwa hapo leo live nikiambia watu, mzazi hataki degree, mzazi anataka nini? Pesa. Pesa. Nikachanya nataka tu ni pesa. Na wale mafresha ambayo wako kwa hostel jamani, na Kenya mzima, anzeni kutafuta mapesa mapema. Kwa sababu hii helbu ni kama parable of the sower. Mmoja alipatiwa shilingi, mwingine akapatiwa shilingi 3, na mwingine akapatiwa shilingi 5. Baada ya miaka ngapi ule jamaa aliporudi akaanza kusema nataka pesa,
Mwingine akasema nilizika chini akaambiwa wewe ni mjinga. Ulizika aje pesa chini. Mwingine akasema nilienda nikafanya biashara nikazasi ningitano na akasema oh, you are a very good man. Kwa hivyo hii elbu atupatia kwamba tusome kwa bidii. Hii elbu anatufanyia tufanye biashara tuinuke. Asanteni na Mungu awabariki. Kumbukeni kusubscribe hapo kwa Nanda TV. Kuna swali tena. Swali ni gani? Swali lingine. For example, unafuata news. Unayo jamaa graduate na first class kwa UON. Unaweza relate hadi story hiyo jamaa na kwa comrades wa pwani. Hebu rudia swali yako tafadhali. Hebu rudia swali yako. Hatujakupata. Una flow, una follow news. For example, kuna yo comrade that graduate na first class wa UON. Sasa unaweza relate as your advice kwa huyo mtu na comrades wako huku sahi. Okay. Huyo mwenye aligraduate na first class, mimi nasema Mungu akiumba mtu anajua vile anaumba. Kila mtu si baby face. Unaelewa? kumaanisha kama unajua akili yako iko vizuri, inaweza shika hizo mavitu, hizo masijui ma integration. Enda pale shika hizo vitu. Unanielewa? Lakini kama unajua ulizaliwa tu wewe ni mwimbaji. Wewe uko hapa kwa university. This is the highest institution of law. Unaharakisha kumaliza shule unaenda wapi? Nataka tu niwaulize nyinyi ma comrade wenye mko serious mna attend classes zote. Unaharakisha kumaliza shule unaenda wapi? Kwa 500 per day unaenda wapi? Wiga ni ya. Ifuate rende pia. Natoka. Kutu lakini kama unajua kusoma. Soma. Ugraduate na uende. Kuna watu wameenda mpaka United of what? United States of America. Hakuna swali ingine. Alafu sasa unatu advice utafute pesa pia ama tukunywe pombe na madem pia. Okay. Swali mzuri sana. Tafuta pesa kwa sababu pombe na madem inataka pesa. Unaelewa lakini. Hakuna demu utaanza kumwambia sijui babangu alikufa 2006 vumiliana na shida zangu. Demu ako na shida zake unaanza kumulilia zako. Tafuta pesa bwana, ambia mtoto wenyewe ya tuende hivi kunywa kitu baridi. Tusaidiane hivi. Maisha iendelee. Lakini wewe ukisema ati wewe unataka kutafutana na demu na pombe na una pesa, tutakuavoid. Lakini for side to balance. Uamue kama ni pesa. Kama ni masomo ni masomo. Uwezi balance. Wewe ni mtu mmoja. Asante. Hapo kwa Nanda TV lakini. Ona kumbukeni Nanda TV.